أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni wangu Bwana nakaribisha wengi hamuji wa hatuna nyi sisi wangu wa shenga nikaribisha oni koda honi wa hatu shema na majamu ya mkaribisi wa lomji kami roa wa shenga wa roa uni hakamwe kandada honi lebo kukami lobo bali kwa wangu wa nji ya wusi wangu wa shenga kakiso na sinanyi shamu jikami umrengeni ha umarumji unuoti pia nana wangu wa shamu jini unu wa mkaribisha oni Rija manu jeri halisi madamuni mbuko yuna hamiji ilawe halisi wawo ni tina uindalazu haku shamuja mamakari mekao iyo newe ndongo kukori mungu kakwensi ya hatu nezeti zingwa jina wazi wanyao enti ya hatu yunu mungu msheka mungu mmewa lona hili musawa wongunda mshahara sawa Enti ya hatu inu mrumishe kagumizi wale mrumane Shai mrumize mrumane Akaka jarengwa ya nakula Bahewona yenda ya mrumiza Enti ya hatu inu bahe ya hivu shamba umanyahuli Isho shamrumishe Izo kazijari ya bahanu Tena Ito komori Leda hapo na manyahuli ilo na mrumishe Yoke tutongeza Ukakatu wa niyaze haki za runga yao Hamaste ya he ze mila za hatu, nwa roma hatu, neni nje hatu. Ngalibakio hawe maste ya he nini, neni la nuzaha ze haki za he mrumishe. Hapa sainu, kwa nwashe wa he dunia, kwa nwashe wa he enti, nwa nwashe wa he ngazija, batina mkode, batina fijo, batina mdea, batina mwangana na mungu, wafundishi ya akili, ya wanyisa imanisha yu hadawi yao, na onu waroma hao. Ntina ujua na beukaya, nguwa chijeka ole kalima katitine plasi, nguwa nyisa ue imanisha, na onu waroma hao, au wanaoma hao, au, akai imanisha nga heo hatu, helikao, lazima, mrumishe ya nisema isha. Shaka hizo pia yu tau hindi ni na tau e plus zeno mwezo zifanya upia zikudaliwa ukanga sina plusi alumema endeleyo ya henti alumema endeleyo ya hena lako alumema lezi ya ho wana hadaba sainu rangi isa ukuwa mrao bali njia alume politiki bada msirto loka ya chani rovo Rende njia na garantori kotewa, garantawa rike na wasiri, garantawa rike. Nezero mwezo pia katujo msifanya, ema stekia hedimi, nemila, neshe osha mkomori. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kajo mwende na Udunga, ema Kalima, ya he directrice Dija, Madame Dawiya Mohamed. Kwezi mama angu madam Siti Seliasan wala unga mi ama furaha ata mesejo kiri mishira ni matuzi taskwa tatewa ni wala mtule kuna sike mikro unwa nita nungu nga mjibi wanisi wali jumla o kose nungu mina o idiri lelele meshuri kwezi mama angu Didi Directrice, Madame Munira, Wojo Sami, Mana, Ekatini Mwezi Simu. Kuchesi Mushara. Kwezi, wadata wangu, mazuki wangu, madani wangu.
Banashangu mlova, assalamu alaikum. Rimiban leo musel, omuna sagawahe, usikumu wahe mrumshe. Usikumu wahe mrumshe, umundo mizwa masu mkami. Sido lorikidae. Nako ngarju mlova leo, haushere hiwa zima, usikumu wahe mrumshe. Renga shwataka shimwe sikomisari ya jan, ni represente uban leo, Ushuriani fete njeli kwa andani. Nangu, abumi inga mkazu yako na umbeshele ni maraba, na umbeshele shama shara. Himisa e shuguli inu, uwanisa anirijibi wanazijiti ya tiza urujuma anza. Wanuwashe rielewe zirunaete mwere wa mwaha. Aisha mangu, direktrisi na zamunira na zambibanga, rasape mjijengo. Shaya mwando mchichengo, wale mbrumshe haswa, wale mbrumshe mchinze. Ani mtuwande mbrumshe mchinze, rilamune, swarasha mchinze, pasamine kina, warashwa ye mchinze, mwanyeja kuwa kapitalist, kwa uomishimi. Kwa mbrumshe haswa, warasha mchinze, wani walamune, waelewe, ye maesha kavanu, maesha mbrumshe, ye ujua Usaidie mrume, hakuwe maendeleo, ya uta usaidie mrume, hakuwe walezi, chakwa si usifana, ndo kushari chue, kaya si ujua usifana. Yoke, abezo kwa na ima kwa mbio, nisoka mrumushe, ya ujua ujitia, ya ujua usaidie. Kata mbroke kwa mbio, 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 bismillahi, rahmani, rahimu. Kwezi, madam, la directrice, ya anawia. Kwezi tengo chitukufu kao mrihimili ya yeshurinu ne matangaso kao wa uvanu, ortese na sitenet haina mtangaza chukao ngi haruma yeshurinu gari mdeshukamu ni mahaba tosana salamu za kislamu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu si mivanu leo hauti imisi mivanu leo No watazama u waho mji wa Zanla tije kususwa lumra walima wanimisa wanitowa mbine dena tonde ezimirao harume miji ukao mruwendele yao nemesha ya hao upande wahe mrumshe watina utungu ufungu ule wa mrume nitune nichue heli zanongozendele yao Simunruye behati ukao mkonti wa mwando wa heye komiseri, mkomiseri ya wendrepare shari na mnakao rika ularitaji mimongoni mwando rakautanga za fikira za hemru mshe usuzwani upane wa heye miwono ya hazi ranzi bima, ranzi ulozi, ranzi mtungaji mme, ranzi msonyaji Kwa ya chohanda ye mlimaji, silo tunda timuruka ye senongo zarimaki ya yago dopande wa he dahari borotonio unu mjini ukati le sikari juu loa mfi. Che ye senongo zoki ya kao ye mruchafi kiriwazo, sisi mrugi zo harumomji wa tsiji. Nga simongo ni mua mtanga za fikira za kameda atisatepa na mnakao nga mtoso komiseri siti faruata umahamiani yo paske Ezenokosinu ye hatinia mwono haku haku huu Nori dai ezrakizahe mdumushe Rihuru nafasia opale wa ujire Ujibulia o nafasia wahe mdumushe Bangu mimiti wanokaya eutina ufuu Habire uonya Haukaya mipangwe kanti hawe miti haina mwa Katakaru mrashoda Ralalika o wanruwanu kao ndo wateli ezenokosinu Siwa mwashe watani la tziji. Wona hila tija tukaro wanama, wanashe wakua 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 tataha wakua hemira pia. Siwa unesa kama mga kufaida injiri ilogo tijuvangu rito hiyona. Banuka si moroni, shaka si hamanga si ule na moroni. Banguti nivanu leo hau mrongozani, hau haumdaliani. Eze hakiuka uka njinizo, eze aktivite uka uka mtifanya uko mtijuvangu. Kwa tina faida yuka mga mfanyuha za sirkali, shande mimuno ya hanyumani, mrilele, mrisomesa,
rati CPN hata universite mriso mribulia machunda ya usome so wana hatu na wende mrumushe riwa haze kwa jeza mji rihungu wende mrumushe ez aktivite ukao nga zifanishi hao rihungu kaya preske unumjini wangome wohila shamrumushe kaka chatene zenongo kasisuti rufanishi na vanguti ureda hati nguwezi nende natahe mavamana wanu wateru waunese yeni rakansi haruma uye mrumushe mtahandale kwa chitiki iyo limboni shasisi mungini tandatije na mtifakusha waku waku baba kumijimichi ikawo raha kabati mungu ya roha yenda kambida ya haruma ya tunda shasisi ranisa na sinamuda yimkinishi ha zero kandida tulie wenda kandida ranisi hamwe mana nasi la tuli wa mwina la uja eshi haka ure mwadawu na ure mwazivu nuhato kaka na utoka ima shahate harimuri ya yenzia harimuri ya yenzia heni minewa wakati ya henda shahamimuri ya yenzia mwiyako na wana yende wakati wa azali nadba hawanaze wana yende doze mtu ya wakamja puse shaka kate kuraje good man ika henda wa 2009 mimi ramata Yusuf Benali imkinishi halukao letina nonti mwangu pia wangu njua hamama tufe rene 2009 Rewasi. Emana kuzi batwenda kandida. De problem ya hetia. Sha hezo za miraduzi. Raonezo kamana mshe mtije. Haumana mshe mkomori. Haumana mshe mkazija. Yenu lo haku. Yenda kandida. Ikanda nijina mnilo. Juzi utoka leweji. Haruma e kandidatur che problema wana me wana ashe koyenda ya kawote hago dizia henzia uratu talisa wamshukuriyo haku kwesha tonga hago mungu ya zia ke kandidatur hago ya kewe politisienu mungu anisa na mza baha na unusuru kweli mungu anisa na zia baha ho jiami hizo ya zao haba mungiro no mwuspanashe shika ki amini shika ni wosi demari sabokaya gamanzu ni ke kandida au ni kejabu ni unamanti ya weta hanifuwa nani mito dorete mito dekwashe iyo nari amini kwe ya madani mga ya jia hafakti kwe ya bibi ya amini iso yeye na kwenye na washeria mzaza hatu madam gula ika wenda nikiwa ya hifadhi ya he mwanamshe ne violence ya he mwana kazi mwanda amjuta samaha heleji kakati eliza hamu wa mii madam na matugula mika uo mide ya raisi wa hile chama la hifadhi wano nizi violence fetu famu uzafa imada ya ringa uyo ilijibia halisi ngarumishuno maraba komisari ya yajari kurnoma komor ni maparte ni wala mwaka akika izo ni zengu za handanira zanguwa nanzi 2013 misha wa shatungia hatarehi wakati ya mfura ya ringi mwana ya vaya hata ya tahofu na mshaidi zizo ya baka nga paruma wa nunga wa unai izo kwe izo mwana kazi mwazijue wakonu usila mwaka mwa mwendali mwati unia hiu kati nusu shaka kwa mkajafara kitu nisa kika mwono hava unai unjuru waka si ufunga tunu na si unazi hawinge ishama shitungi wakatiyo hama thumani wakaya luhashirisha nimaleka o haina maha si unga mwono usikungu wa dunia hata imwezi kumena tsani kama nisiko ishamasha tungia ifanya mahafari ya mfumo mahaumu ritawa rilio tsengelera wabangu waduma shuguli rehashirisha jana rikaha mamizo mmoroni wabuanama njaka ya mshawa hashirisha leo rikauzio harumakonferansi
na kujoine lea atalikezi marso kwa lipipofu Ujoja ribadili Rifanya sambla general ya hatibira nimeviru mwaliseni mzorafana Shaho limbo mine zama na hile shamala ifaju Na ifa visamani lazima nitumweli mwalizeni kwa wakati kweli uja Wakati uja wa miloka ya wanamwana wa mijinzeni wa mijinazimu Wabadilishe emaisha hibuishe Shalima mwirengo ni kausi na wakati uja ya ukaribadili maktaba ni hoji riziye, ritanganya ni watila beriti wana ya mungu nzima riwanda ni sikia ilio ne zechuli za mbaka nuzo nsitia ne maendeleo ikawo mbo ya mkulavani mtikia ngaru shukuli yao mkonsi hamada unu na uveshe ya marahaba na uomba zikida ima mkonsi hamada inu wa ima Ezeno wema na nyasi ya kaunde ya stekeleza vada Rihashirishihe niyo ya hatu hata zekansuwezi Zile ya daraja ya juu haukaya Ezi ya hatu nifani hama badiliwe Kaho kajapa waneshi maeshi ama lao Walaki nitijorogwa na belaya Na vile msibadu wa umanga Rirejeze wa hususu ya wahatu Rirejeze yeshinga zijasha hatu Bao umanga ndo ya kamajali ya huwa na hatu Ya sababisho wa na hatu Wangami ya mingamio itao Abasaini waswili daraja hata minze zahao Gamrogo nungale soo Na vilejei haruwa hususu ya wahatu Ekale luma junaidi humwono ema na hema na nyumu Mshangaze hema toya haho Mshangaze humwono wa haho La izo mdeza haho Ya fanya uso mdeza haho Na vilejeze uhususu ya wahatu Utande kawaitile wa haho Mana yewa mzima ekange humdani Shaila hasi hosi wala ye haba mana wa hulememu Shaika kawana wa mzima Uvonge Izo imana nyasi ya stankavanu Ziribisi ya majofu ya mwe ya hatu Haku haku Haina mzima na kevwa mana Wahe mananya Eye ndo mwondele titola hae Nangaliela he mana Mdeza hea roha ye ndo mbani Narirensi o manga no siti wa manga Rifaye okususwi ya dando shatonga Sisi rawa swilida raja hamada inu Rashanga ya nazitendo hamada zinu Wayoche inundo msinzima ya kau manadamu ye utoroho wakati wanzao harije wakati wanzao Abasaimu ija na uharavifu Madamu katusukutu jitamka masiku amutana ya babujito Nende daraja za ufujari hulala wene mana shamjia hama wasuwasi ya muyo Emana tungujo jare wabasa Onge Iluwane mana nyasihene mnashenezi Na vimsaidie hajiku Na matomema Heni mbrake vamana Wahemana himananya Amreje Mana yewa haho ekange humdani Ekaha sivonsi Wola ye hamba mana wawlemengu Wanupia heni mbongutungo Wolo pande wahoglezi Noa na hatu Wanaama madani hatu Wakatu rija Urija haruma uziro Hauka urija lia haruma ufuja Na zitibaratu paruzeshi Hawenda na ukazakifu ye Baka majatu Na dopara ye mzate wahe komori Kami Wele mzate wahe komori Ya husu ye manamushe mkomori Madam Siti Said Hassan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كويسي واتوكوفو وانقواشي مداني هنغو وانا هنغو وزازا هنغو وحو هنغو نانا وانو مهنغو ولوفانو نواغروهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سرحكو حليسي للو ورحة جون جلمونو همونا سباهي usiku huu wa hemkumshe mwezi nane ya marsi mahazifu sili na kumi na nane kamina furaha yazidi tena uwana kanti na ishidia ngao hangao eze hazi za hemwa na mshe
Ntuku fuhano wo omjine tiji. Mana hiri, ti hundu kaya, mana mshe. Ntuku fuhu omjine hundu, yonji taha he nana nonsi. Rena. Yonji taha he nana yonsi, ya honge tiji biola isi, baada ya kami mpua mbwana. Bana sangu mshe, ani mshe ya kayendo, mshe ya sike hama utaribifu, mshe ya kena wana na male sinema na sasa mshe. Kwezi, madame la directrice wa Heja, madame la commissaire, madame la directrice wa école de santé, madame la directrice wa ICL d'écoute, madame la conseillère, osiku wa leo umeshangilia hamano doka ahlamu ya usiku huu ukazi wa Journée Internationale des Droits des Femmes. Miezi wa jalo mwaka huu ikazi wa Journée Internationale des Femmes yao na tofauti UBC et droit des femmes et bambayi. Na wadu ya naiho, shahunga dolo kana jurne defa. Aukaya, emrusha angu bidiana uya hafini sama tretrisi, yoke manafu shen komor, yeti hamangu wana shoroji. Aukaya mahajana, emanafu shen komor, hautana ni ha, bakani wakotu, harwensi ya baroku, havuti ukaye emanafu shi wanziwa harwe dunia. C'est la fin de la visite. Yabo, si ça va l'eau, on va dire là. Si la dame est sur le canal, chez le comor, ou on est madame chez quoi, et qu'elle est là, elle est chez Paransa. Ok, madame chez le comor, on roule et toi, on vote, ça va aller, madame chez Paransa, à 1957. Et madame chez le comor, madame Mounira, même diplôme, avec M. Jamil, même salaire. La madame, Gounam, va bien avoir la joie à tout le machin, à tout le tatou. Donc, madame Chimfaraza, même diplôme, madame Mounira, même diplôme, M. Jamil. Si M. Jamil y ouvre 30% de plus, rahara madame Mounira. Yabo, nous casse-t-il. Et madame Chambourg, si tu as dit que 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 tu as Shika upani wa hafu, na upani wa maheze mbozo tipiga, neze haki, lakini manushe kumina haki na mbune. Abo mwe, tijibiwa hehele, jurnia kaziwa, yuka jurnia international, dwe na fam, chati, durade na fam. أنت تفتح لنا خير الدنيا والآخرة من الإيمان العمية وحق الدقات وكثرة المال ولولا عيش واسع وصحة دائمة وتوفيقا طيبة وجنة بغير حساب يوم الشاكرين. اللهم أنزل سكينة وطيلانا ولولا عيش في بيوتنا. اللهم أنزل سكينة وطيلانا ولولا عيش في بلادنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.